Kwa kweli uchawi umekuwa ni kitu ambacho ni gumzo ya kila siku katika jamii ya Wakisii, yani Abakusii. Hivi majuzi tuliweza kuona wachawi wakiweza kuchomwa, na wakati huu ni wakati mwingine tunaweza kuona kwamba majeneza yameweza kupatikana katika eneo la Nyamache, ambapo inasemekana kwamba ni jeneza ambalo lilikuwa limemzika mama mmoja. Mpenzi mtazamaji, je, nini kinachoendelea katika jamii ya Wakisii? Je, jamii ya Wakisii, nini ambacho huwa kiko kinapetrewa pale nje? Ni uchawi ama ni watu ambao wanatumia kile kitu ambacho tunaita kama black magic na kuweza kuangamiza wale ambao waliofariki? Mpenzi mtazamaji, ili kupata taarifa hizi na nyinginezo, ningependa kukuomba uweze kufinya alama kengele ili uwe wa kwanza kupokea taarifa hizi na uwe wa kwanza kuwa kwanza kuzipokea pindi tu tunapoziangusha katika channel yetu. Je, ningependa kukuomba uweze kucomment hapo chini kwamba uchawi uko Kisii ama ni makosa tu. Asante.